CEO alikuwa anataka kuchagua mke katika wafanyakazi wake 500. Ili kujishindia nafasi ya kuolewa na tajiri, wanawake walipendeza, walivutia, walijipodoa. CEO alifumba macho, akawa anaushika mkono wa mwanamke mmoja baada ya mwingine. CEO alitumia mbinu hii kupata mke kwa sababu anaugua ugonjwa wa ngozi. Akimgusa mwanamke, mwili wake unaanza kuwasha, anapata madoa mekundu. Umepata laana ya upendo, utapona siku ambayo utampata mwanamke ambaye amekulaani. Naamini aliyenipa laana ni ex wangu wa Sumbawanga, niliyekutana naye miaka 7 iliyopita. Yule mwanamke alikuwa mshirikina. Nitahakikisha namtafuta huyu mwanamke mganga. Akaondoka ofisini kwa mganga na mabodigadi wake. Upande wa pili, mwanamke alikuwa hajui kama laana yake inafanya kazi. Siku aliyolala na CEO, nguvu zake za miujiza zilipotea. Akazaa watoto 7 kwa wakati mmoja. Hao watoto wanasumbua kichizi. Siwezi kabisa nikavumilia utukutu wao watoto. Naomba uwachukue, wapeleke kwa baba yao mjini sasa hivi. Alipofika mjini, aliajiriwa kama msomaji nyota. Hakujua kuwa amepata kazi kwenye ofisi ya mwanaume aliyelala naye miaka 7 iliyopita. Wote wawili hawakukumbukana kabisa. Nisaidie kumtafuta mwanamke niliyepotezana naye miaka 7 iliyopita. Fumba macho, vuta picha ya huyo ex wako. Akafanya miujiza kwenye CD ya dhahabu. Ex wako yuko ndani ya hii kampuni. CEO akaita wafanyakazi wote wa kike. Lakini bado kila aliyekuwa anamgusa alikuwa anawashwa. Upande wa pili, wale madogo watukutu walikubaliana kwenda kumtembelea mama yao kazini. Mtoto wa kwanza alikuwa ni mtaalamu kichizi wa kompyuta. Alifanikiwa kugundua kampuni ya mama yake ilipo. Mtoto wa mwisho alikuwa ni mtaalamu wa miujiza ya utambuzi. Aliitambua sura ya babake. Wakajiuliza watafikaje kwenye kampuni. Dogo aliona gari litawachelewesha, akapotea. Akatokea kwenye kampuni la babake. Dogo alipomwona CEO alifurahi, akamkimbilia, akamzaba hagi moja mujarab. Shikamoo baba. Utakuwa umenifananisha, mimi sio baba yako. Dogo akamkumbatia kwa nguvu. Au ni mwanangu kweli? Sema mwanangu, picha zako za utotoni zinafanana sana na kaka kadogo. CEO alishangaa sana, amekagusa kale katoto, mwili wake hujamwasha kabisa. Akambeba yule dogo hadi ofisini kwake. Huu nywele ni wa yule dogo, kapime DNA tuone kama ni mtoto wangu. Je, majibu ya DNA yatasemaje? Comment hapo chini kama unahitaji muendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono, unataka kujua kama alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usicomment, usubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usipangicha kufanya. Kama mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts. Utaangalia shorts, utanifokea hapo kwenye comment, nitamind, nitafuta hiki channel yote, tutakosa haya maburudani. Asante kwa kuitazama Fred Flix. Kumbuka kuna Fred Flix bila wewe. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 85,000.